Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya mizingile jioni hii ya leo. Kumbuka mizingile ni ile sehemu inayohusiana na masuala ya jamii yanayotuzunguka, yanayotuhusu, yanayotuathiri sisi wenyewe na yanagusia kila mmoja, iwe ni mzazi, iwe ni mtoto, iwe ni shangazi, iwe ni babu, iwe ni nyanya, iwe ni mpwa wako, iwe ni binamu wako. Kila mmoja linamhusu. Jioni hii ya leo basi tunawauliza wazazi iwapo wanaweza kujua ama ni vipi wanavyoweza kutambua watoto wao iwapo wanakumbwa na msongo wa mawazo. Kumbuka hivi majuzi kumekuwa na visa vingi ambavyo watu wamekuwa kipitia, kwamba wengine wanajiua, wengine wanajitoa uhai, wengine wanafanya visanga mbalimbali pale nyumbani. Huenda ikawa ni dalili za misongo ya mawazo. Na tumetafuta ushauri kutoka kwa wanasaikolojia. Leo tumezungumza naye Penina Kanyidhia ambaye ni mwanasaikolojia katika idara ya watoto, na anatueleza njia mbili tatu ambazo mzazi unaweza kuzingatia ama unaweza kuwa makini nazo katika watoto wako na uweze kutambua zile dalili mapema uweze kuchukua hatua ya dharura. Tusikize. Signs zile ni kama vile huyu mtoto utampata karibu siku nzima kwa kila siku kwa wiki kama mbili ako na tabia sifuatazo. Kwa mfano, mtoto kama huyu anaweza kuwa na ile kuonyesha kutokuwa na furaha. Naona. Kutokuwa na furaha ama kuonyesha hali ya huzuni. Namba 2, unaweza pata huyu ni mtoto anakosa kuconcentrate. Hana concentration ama afanyi kazi yake kwa makini. Tuseme hiyo homework kunasema atakuja afanye, lakini hata anapoandika majina naona anaandika jina labda anakosea spelling, na ni mtoto si ati ni mjinga, meaning he or she is not concentrating. That lack of concentration should tell you something. Tuseme hata kazi ya nyumbani, ndio huyo labda umemwambia apanguze mahali, unapata anapanguza lakini ukimwangalia mawazo yake hayako pale. That's a danger sign as a parent. Na unaangalia hii ni kitu imetokea karibu wiki mbili. Mark my words, karibu wiki mbili. Unaweza ona huyu mtoto yale mambo alikuwa anafurahia afurahi tena, including friends. Wale marafiki alikuwa anacheza na wao ambao labda wangeingia kwa nyumba, unaona mtoto ameamka, unaona wameingia kwa nyumba ana shughuli. Unaweza pata pia ni mtoto over Sunday na anakaa mtoto ana matumaini, hata vile anaongea nasikia anaongea statements as if the child is so hopeless. That's a danger sign. As a parent, you should pick it.